Habari Halidi kutoka Primus Japan. Leo tena tuko kwenye yadi yetu, tumewaletea Toyota Alphard. Toyota Alphard hii kwanza bwana, nafikiri kwenye picha yenyewe inaonekana ilivyo kali. Yaani ni kupromise kwamba ukija kuiona ni zaidi ya unavyoiona sasa hivi kwenye video. Lakini pia ukiachana na hivyo vyote, hii gari ni ya mwaka 2008, ina ile engine size ya 2400 ambayo ni standard sana kwa Tanzania yetu hii, na hii issue ya mafuta sasa hivi ambayo inaendelea. Lakini katika uzuri wa hii gari, taa zake, muundo wake wa mbele sio kama zile Alphard zetu za mwaka 2000 ngapi hapo chini kidogo, kwa hiyo ni ya mwaka wa mbele. Alafu pia ina fog light, ina hizi chuma zake za hapa mbele pia zimekaa ki unique flani. Karibuni niendelee kuonyesha vitu vingine ambavyo ni vikali. Tukiachana na vitu vingine vyote, pia rangi yake inang'aa, ni black flani ambayo inang'aa sana. Alafu pia ina mguu ambao umesimama kweli kweli, yani mguu mzuri kweli kweli. Pamoja na tairi yake bado ziko kwenye good condition, ukiangalia pia rangi yake clean condition. Kija kuangalia kwenye side mirror, ina hizi side mirror winkers ambazo side mirror winkers zinaongezeaga nakshi kwenye gari yetu. Lakini mapema kabisa niwaonyeshe pia kitu kingine, ni automatic door. Tuna automatic door ya upande wa huku na upande wa kule. Nikianza kuonyesha upande wa huku jinsi inavyofunguka, fikiri watu wengi wanatakaga wanganganie sana hii handle ya kwenye mkono kwenye automatic door. Yaani unatoka ukigusa tu yenyewe ijifunge. So unaingangania mpaka inaharibika. Niende kuonyesha matairi, nishaonyesha. Kwa nyuma ya muundo wake pia ni tofauti sana. Najua ukiangalia tu kwa muundo wa nyuma na taa zake zilivyokaa, mtu unajua kabisa kwamba hii gari ni ya mwaka wa mbele, lakini pia inaongeza unakshi fulani mzuri sana kwenye gari yetu. Hii tukiangalia kwenye kutoka upana wa size ya chini mpaka juu kwenye body, kwenye zile barabara zetu ambazo ni matuta yake ni makubwa, size ambayo ni standard kabisa. Tukija kuangalia kwenye body, automatic door ya kupandisha tu, lakini hatuna switch ya hapo. Kiangalia iko katika standard kabisa ambayo ni nzuri, clean condition kama inavyoonekana hapo. Hizi siti ziko siti nane, ina maana watu wale ambao wanapenda kuitumia katika safari ya inakuwa ina standard fani ambayo ni nzuri. Pia kwa upande huku kama nilivyosema, double automatic door, ina maana kwamba pia upande huku huu mlango huku pia ni automatic. Kiangalia kuna upana mzuri kabisa kutoka kwenye siti za dereva kama zinavyoonekana hapa. Tuna remote ketu cha kucheza na ile screen pale iko hapo. Conditions za siti ziko clean condition. Nakumbusha tena kuhusiana na automatic door, mlango ukiushika usinganganie jamani. Lakini pia tukija sasa kwa mbele, kwa upande wa dereva sasa. Upande wa dereva bwana, kwanza nikianza na steering yake, ina options. Ina option ambayo kama inavyoonekana, unaweza kaongeza sauti, unaweza kupunguza, unaona, unaweza kupandisha isiyo kashusha. Hiyo vitu viko hapa. Lakini pia tuna hizi button hapa za kwa dereva za kufungua zile automatic doors zetu. Zote kwa pamoja kama mnavyoona zinavyofunguka huko. Ya, na kama zinavyofunga pia. Ya. Kwa hiyo ni gari ambayo ni standard kabisa. Kija kuangalia vitu vingine kwa hapa mbele, kwenye standard ya mileage ni 82 ndio odometa yetu inavyosoma. Kwa hiyo ni gari ambayo haijatumika sana. Dashboard kama inavyoonekana iko katika clean condition. Muziki ni mzuri, taa za kutosha. Gari iko vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo niwakaribishe, ukiipenda gari hii utupigie simu kwenye simu namba 0758123665. Karibuni sana.